Uwe, hiyo hoteli ni ya kifahari. Mbako wanaeka kapeti kwa chua? Kwanza ile kapeti ya manyoya. Thank you, welcome to our hotel, so how may I serve you? Tunaweza ongea Kiswahili ndio tuelewane. Tafadhali. Kiswahili, sawa sawa. Hey, Kiswahili tafadhali. Kulete nini? Nataka chai. Na ile, unajua ile kachapati na kanga hivi? Hey, kuna nyama ndani ndogo ndogo na kitungu. Hey, nilete hizi details. Okay. So what kind of tea do you want? Chai ya maziwa. Anaelewa ni maziwa, but we have African tea, we have Kenyan tea. We also teapot classic tea and we have white tea. Mimi nataka chai, nilete tu chai. Chai. Okay. Yes. So tunazo na hii. Okay. Bring the tea. So if you can have a tea. A kienyeji, a kienyeji, a kienyeji, a kienyeji, a kienyeji.